Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Jina langu ni Benson Garuya Kungu, tafadhali subscribe. Kati ya yale ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya ni kwamba Rais William Ruto amekuwa na mkutano na mawaziri ambao waliteuliwa na Rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta. Ni mkutano ambao umefanyika katika ikulu ya Nairobi, habari zaidi zikidai kwamba mawaziri wote wakiongozwa na Fred Matiang'i walihudhuria. Ndani ya mkutano huo, masuala ya uchumi wa nchi sawia na masuala ya usalama yalijadiliwa, hasa kuhusiana na kisa cha hivi majuzi ambapo Wakenya 11 wakiwemo maafisa wanane wa usalama waliuawa huko Turkana. Baada ya picha za mkutano huu kuenea kwenye mitandao ya kijamii, picha hii ya waziri wa kilimo Peter Munya imewavutia Wakenya wengi ambao wanafanya utani na kudai anaonekana hana raha kamwe wakati wa mkutano huo. Masuala mengine yalijitokeza ni kuhusiana na jinsi ambavyo mawaziri waliokuwa wakipinga Ruto wameendesha shughuli ya leo. Ni mwisho, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Jina langu ni Benson Garuya Kongo, tafadhali subscribe.